Takriban watu 10 wamefariki katika mafuriko yaliyosababishwa na mvua kubwa ilionyesha katika mji mkuu wa Madagascar Antananarivo usiku kucha. Afisa wa Wizara ya Mambo ya Ndani alisema Jumanne. Kulingana na takwimu za awali zilizotolewa na ofisi ya kitaifa ya kudhibiti hatari za maafa, watu wawili wamejeruhiwa na wengine zaidi ya 500 kukimbia makazi yao kutokana na dhoruba hiyo. Vikosi vya uokoaji vimepelekwa katika maeneo yaliyoathirika zaidi kuhamisha wale walioachwa bila makao. Madagascar ni taifa la kisiwa katika bahari ya Hindi na koloni la zamani la Ufaransa katika pwani ya kusini mashariki mwa Afrika. Kwa wakati huu liko katikati ya msimu wa mvua wa miezi 6 ambao mara nyingi husababisha hasara na uharibifu mkubwa. Miaka miwili iliyopita mvua kubwa ilisababisha vifo vya watu 32 na maelfu wengine kuyahama makazi yao. Maureen Medza, Mwanzo TV.